Itwa nani? Musa. Usikii brother yangu anaitwa Musa. Musa Banz From Kenya. Msalimie Musa from Kenya. Yo, it's Luka. Acha ni set up mic. Man. We are coming na professional mic by the way. We are coming na professional mic. Sijui kama itaongea vizuri. Kama tumeingizwa. Hata nianze na maembe. Mimi napenda maembe. Acha nikwambie. Mbaya kwa. Oh, Mike. Acha niweke hapa. Watermelon haina taste. Ni normal tu. Ndizi za acha tuanje. Let's taste a banana. Kama hii machungwa. It looks interesting. Na ndese mtu. Haina taste poa. Mtadanganya, zinaonja udu. Maembe imeanguka. Sijui kama umeona hiyo. Imeiva mpaka ikaanguka man. Cheki. Huku ni kuzuri man. Sana warudishie maembe zao. Maembe yao ni tamu. Wagwan. Wasemaje Musa? Huyu anatokuja wasalimia. Mimi YouTuber. Musa salimia watu wangu. Mimi naitwa Luka Njagi ndio mic. Luka. Mimi naitwa Luka Njagi. Mimi ni content creator, TikToker, sana jaribu YouTube. Okay. So ndo nimekuja TZ. I sample a few foods. The first stop ni hapa. Hapa tumesema kanisa Lockhill Hotel Fest. The Lockhill Hotel Fest. The Lockhill from Tanga. Yeah. Kibia lazima ukipishi hapo akikam. Yeah. Hapa ndo mtapitishiwa mkija na kibia bedhe. Hii maembe ni tamu. Maembe ni tamu. Lakini watermelon inaonja maji tu. Watermelon ni soda. Maembe. Welcome sana from Tanga. Are ningechukua maembe pekee. Naona hadi maembe zinaanguka pale. Huko kwenye ni kuzuri tu. Hapo pana kitu yani green. Hapo green tu nini na hadi huku. Acha tuonyeshe. Tuonyeshe basi. Ile ndo milima ya kwetu from Tanga. Tanzania. Inakaa fiti? Inakaa fiti mbaya. Huku kunakaa fiti bedhe. Huku kunakaa fiti jo. Kila mahali. Hii ni sehemu moja ambapo kuna hospitali wale wanataga walemavu wa akili. Wapi sasa? Hapo mlima kuna barabara inapita hadi gari. Huko nyuma. Lakini lazima uje ufike kwenye ile mlima pale. Pale. Unapita wapi sasa? Njia imechongwa hivi. Around it. Mandhari yake. Mimi nataka nikuwe napata pesa na kuja na kaa huku. Nasikia huku. Au wazungu anaishi. Wallahi. Akiamua vile yote tani ni wazungu. So si hadi huko nyuma bado kuna watu wengine wengi ama nini? Yaani kama mji tunavyoona ni yani imefunikwa tu na hiyo. Imefunikwa tu. Wewe sasa unatokea pale gari za tu hapo. Ile kwa hapo. Je, napita hapo hapo. So kwenye ni hapa hivi. Umeishi hapo, umezaliwa hapa kila kitu. Hapa. Kutafuta kitu. Na mimi na get. Haina make sense basi. Kima tunda yenu mimi naomba nikupe kule. Haina shida. Nitakula ile. Tangu baadaye tu. Umenisaidia kwa video yangu. Mimi nitakupa buku. Haina shida. Hii hapa shilingi ngapi? Hii hapa 5,000. Yeah. Hiyo yangu mimi nakupana kwa asante kwa video yangu. Asante. Karibu hapo. Karibu sana Tanga. Siku nakuja ulizia Musa Banz. Mimi bro wangu nimekuambia kwa shop yetu anaitwa Musa Martin Musa. Sasa mimi ni Musa Banz. Musa Banz. Mato, huyu ni Musa Banz. Tumepata na tukienda TZ. Tunaenda mimi na hapa niende Dar es Salaam. Dar es Salaam ni shoot content za kupika. Kama taiongea tena ndakuonyesha. Enda utafute Luka Njagi on TikTok, on IG, kila mahali Luka Njagi. Yes. Tuna mambo yangu. Mimi ni mpishi Kiolangala. Sasa inaweza pata kitu. Tuna pasta. Deka pole kwa moja tu. Mimi mwenyewe mbona natumia acha hivyo. Cheki hiyo moja utaniudia. Sina sasa ni sei nani asubuhi nilipoingia job. Unajua nakitoka hivi na
Sasa tafanyaje? Sema ndio vile gari imeondoka. Ndani chapu kwa kuna daka chapu. Sema ndio vile. Sema nanga pikipiki huku kwenye basi. Ai, ingekuwa poa jo. Sija seti. Mimi mwenyewe yani kuanzia muda ule ulipokuwa unazunguka hivi ungenielekeza. Ndipo chapu nisharuka chapu afu na dakika 0. Inakubalika. Hiyo siku nyingine ji.